wiki hii katika uongozi na magatuzi. Leo hii tumekita kambi katika kaunti ya Machakos na tunamwangazia naibu gavana engineer Francis Maliti. Mimi ni nimezoea na nilizoeshwa na baba yangu kuamka mapema. Kwa hivyo nikiwa mtoto nilikuwa naamka mapema naenda kulisha ng'ombe. Nimezeeka siamki saa 10. Meshindwa hiyo. Amka saa 11. Amka saa 11. Yeah, so I prepare myself between saa nakunywa chai ya usubuhi saa 11 unusu saa 12. Saa 12 nimeondoka kwa nyumba yangu. Nikielekea Machakos.